Mama. Abe mwanangu. Bagi yangu imeharibika, naomba unipe pesa niende nitengeneze kwa fundi. Eh mwanangu, sasa hivi sina hata pesa. Subiri bwana ataleta. Mama. Abe mwanangu. Baba alikuwa ninunulia nguo za kanisa na bado hajaninunulia. Ah mwanangu, wala usijali, babako sasa hivi hana kitu. Tusubiri bwana ataleta. Hi. Toto yuko wapi? Titi! Titi! Yes! Njoo nikutume dukani ukaletee mkate wa